We hope that it will have addressed all the contentious issues that have been raised by the people, because contentious issues are not just political contentious issues. Ebu ngoja usome katiba kwanza, ndio ujue haki yako iko ndani, ama umenyimwa haki yako. Ndio uchukue msimamo. Hii serikali ya kusimamisha vita iweze kujigeuza kuwa ndio serikali ya Kenya wamekuwa wakitaka kupitia mlango wa nyuma wakisaidiwa na committee of experts. Na hilo likifanyika, wakifanya hivyo, tunaona tunahofia kwamba kwenye debe wa Kenya wanaweza wakakataa tena na tukapoteza nafasi ya kuwa na ile katiba yenye itatusaidia. It is possible to craft the hybrid constitution in such a way that Kenyans have a choice to vote on the constitution as is, on a yes yes manner, so that you voting for the constitution but also again having a chance to vote for the contentious issues separately.